Najua Your Excellency, wewe unazungumza kuhusu bottom up na unakasirisha watu wengi. Waje nikuambie serious siku ya leo. Ah, watu wanakasirika sana sana ni mabroker. Sababu brokers don't believe in work. That is why you can hear them criticizing the wheelbarrow. Najua wheelbarrow ni ishara ya kazi. Na kama kuna kitu broker apendi ni kutoa jasho. Yeye anataka kula tu ya wengi, ya wengine. Na ndio uliona wengine mimi nilikuwa naona wamekaa kwa hoteli, mnafanya makosa ati mnawaita billionaires. Those are not billionaires. Those are brokers. Unajua billionaire ni mtu anafanya kazi yake baka inaonekana inajulikana. Lakini watu wamekula tenda ya Kenya kutoka 1963 paka saa hii. Those ones cannot be referred to as billionaires. Na ndio maana wataki history yako. Because wewe unaongea unasema we want an economy that is going to work for all the 47 million Kenyans. Those ones don't believe in such things. Hawa nataka hawa wafanye kazi, wakiona wananchi hivi, wanaona ni punda zao za kazi. Wawakusanyie ushuru, hawa kuje waikule 10% ikiwa hapa Nairobi. Halafu wangojee kila uchaguzi, wanasponsor kamtu. That's why hii uchaguzi wamekaa hivi, wakapima. Najua zamani watu walikuwa na ona ni kama huyu mzee Raila, ni mtu anazungumza mambo ya mwananchi. Lakini Uhuru wamefundisha watu siri. Kwamba ukitaka Raila anyamaze, unamjazia chakula kwa mdomo. Haza mabroka nayo wamejua siri hiyo. Ndio naona wanampeleka kwa mahoteli kubwa, wanamjazia kemza na nini, mzee ametulia sasa. Sasa ndio mtetezi wa wanyanyasaji wa wananchi. Sisi tunawaambia bottom up is about uplifting the ordinary citizens.